back. Now, it has emerged that the ill-fated chopper that crashed, killing KDF boss General Francis Ogolla and nine others, produced a strange loud sound moments after taking off from Cheptulel Boys Secondary School before crashing at Sindar area, 2 kilometers from its takeoff point. The revelations came on a day that investigators from the military spent the better part of Friday examining parts of the wreckage. KTN's Elvis Kosgei spent the day in the volatile Kerio Valley and now tells the story of the ill-fated military chopper. Richard Chesiros at the scene of the fatal chopper accident in Marakwet that claimed the lives of 10 Kenyan military men, among them CDF Francis Ogolla. In his account of the accident, Chesir says the military chopper produced a strangely loud sound moments after taking off from Cheptulel Boys Secondary School in the neighboring West Pokot County. Wakati tulikuja hivi tukakaribu toroka kwa hapo ndio ikaanguka mbele yetu hapo. Alafu chairman wetu sasa akapikia simu Koskei wa KDF wa hapa Samu. Sasa Koskei akasema muokoe, sasa ndio tukaanza sasa kuenda kuokoa watu. Tulikuwa nafikiri anasema anashuka kwa shamba. Sasa kichwa nyuma yake ilikuwa imeinama, kichwa iko juu. Sasa tunafikiri anashuka kwa hiyo kiwanja. Ni kuanguka tu safari moja na kufuruta kwa chini, tunaona moshi sasa imeamka. Tunaanza kuwacha chakula chini na kukimbia kwenda kuangalia. Ilitoka tu Cheptulel Boys, ilitoka tu ikiwa na sauti sio kwa ya kawaida. Wakati walipita Sindar area, sauti hiyo ikaharibika zaidi. Na ika land tu kwa ika nyamaza, propeller ka nyamaza na ika anguka tu chini katika hali hiyo. Chesir says together with 4 other men rushed to the scene and found about 8 military soldiers writhing in pain. Tunaokoa watu ambao ukiona ni walikuwa bado wanapona kidogo, lakini kufika chini wanakufa. Wawili ndio walikuwa wana survive. Hali yao ilikuwa namna gani? Mili ilikuwa kwenye hali yao ilikuwa mbaya sana. Kwa wale wengine, lakini wale wengine si haikuwa mbaya sana sababu walikuwa wanaongea. Wale wengine hawakuwa naongea. Pata watu kama ndege imetambaa, imefunjika na watu wametupwa kupitia hata dirisha wako chini, tukafuruta. Tukaingia kwa moto, tukafuruta wa watu. Hata wengine walikuwa wanaongea lakini hawaoni, hawafanyi nini, lakini unasikia tu wanapumua, tukapulisa upepo kama first aid. Ndio tukafuruta hata wengine kutoka kwa moto tukapeleka huko. Hata ukiona saa hizi mkono yangu ilikuwa imechomeka na nini na mipa, sababu ilikuwa nafuruta, mwingine ameingia kwa ndeke ndani. The ill-fated chopper was one of the 3 helicopters that flew through the volatile Kerio Valley triangle heading northwards towards West Pokot at 11 a.m. during the fateful day. Na fikiri hata ule generali alikuwa anakuja hapa kuangalia mambo ya usalama vile iko. Na mpaka saa hii hapa mali tuko hapa, unaona hata kuna mstuni mingi, kulikuwa na mashambulizi ya majangili ambapo kama ndege kipita juu kulikuweko na mashambulizi sehemu ya Koibrid location, na ng'ombe zilipelekwa na mtu mmoja aliweza kuwawa. And it's a small matter of the remaining time that will determine the investigations, even as officers drawn from the KDF have launched investigations into this matter. Elvis Kosgei, KT News, Kerio Valley. Now, families and friends of the 10 members of the Kenya Defense